Mungu akikupa chance in life, usicheze, usicheze jamani. Wema ndio fundisho kwamba when God gives you something kwenye ujana wako, don't play with it. Kwa sababu wanakuambia maisha finali uzeeni, walimba tonga papeta. Maisha finali uzeeni. Ndio hayo ya Wema. Uzeeni yani at this age, yani at this time. Na ndio kwanza yuko bize anaitana huku chibaba na chimama, chimama. Anamuita Whozu chibaba. Eh? Uwe Whozu mwenyewe. Kaamia nyumbani kwa Wema. Anaishi nyumbani kwa Wema, anaamka nyumbani kwa Wema, analala nyumbani kwa Wema. Kaamia kwa Wema sasa hivi. Uyo Whozu mwenyewe kumnunulia tu tunda gari, alitupiga changa la macho ile crown, hakumnunulia kwe yani simbora tu awezake tu single wapaya shuli zake, kwani mapenzi lazima. Unajua tatizo la mastaa wa Tanzania au tuseme wanawake wa Tanzania, tatizo wao ni moja, hawana patience. Hawana patience. Yani mtu as mwanamke kuliko awe single kuwa peke yake, yani ni anaona bora ni abebe kitu chochote, yani ni abebe kimwanaume chochote, ili mradi tu yani to show people kwamba na mimi napendwa, na mimi niko na mtu na nina nini. Kusema kweli, yani wote sijui Wema, anti Shilole, Wolpa, serious, yani they so disappointing kwa kweli, yani I don't know kind of bodies. So it works perfectly. Kwamba mimi napenda wazungu na mimi napenda kuwa mwembamba, and it's perfect. Okay? Na shemeji yenu ali